Ujamboni, ujamboni tena sana. Kwa majina najulikana kama Uswagebi. Ukipenda sana niite mtoto wa utaani. Asanteni sana. Yangu kuu nimekuwa nikiwajulia hali. Lakini wengi wamjulii hali, lakini najua wengi ninao ni maadui tena wengi sana. Lakini kwangu nawasamehe tena sana kulingana na ile mambo ambayo yamekuwa yakinitokea wiki jana. Kwa kuwa kama wewe uliweza kufanya kitendo kama hiki cha unyama, ukanitendea mabaya, na kulaani tena sana. Na pia maisha yako yawe yenye bidii. Mungu akusaidie sana upate chako ambacho umetolea jasho. Maana ninaposema hivi, kuna juzi niseme ilikuwa siku ya Jumamosi ambapo nilikuwa nimeingia kwa nyumba nikakuta vitu zangu zipo salama. Kufungua mlango kiasi tu hivi kutoka nje nikarudi nikakuta ile TV yangu ambayo nimeifanyia kazi sana kwa muda mrefu haipo tena. Lakini huyo mtu namuombea sana. Pia sina ubaya naye, ila namsamehe sana. Mungu amsaidie. Maana naishi na majirani wengi, lakini naishi nao kwa hofu sana, tena sana. Mungu awasaidie sana. Wengine ni wazuri, wengine sio wale mnaofikiria nao kitu kimoja. Lakini yote tumwachia Mungu. Yeye anajua sababu na ni kwa nini huu mpango uwepo, na kwa nini walinipangia vikao wakakaa ili wanikute nyuma. Yote nawaambia kwamba Mungu awasamee, maana hawajui Mungu wangu ni mkuu. Fanya kazi kwa bidii, utafanikiwa. Wachana na wale waliokuumiza. Asanteni sana. Muwe na siku njema yenye baraka zake Maulana. Asanteni.